Alafu tuendelee. Aya, asante sana Gavana Nyoro. Duru ya baba. Duru ya baba. Duru ya baba. Leo tulianza na Nyuki, tukaenda na Rumoro, tukaenda Shaka, tukaenda Karatina, tukaenda Sagana, tukaenda Makutano, tukaenda Keno. Wangwana wote safari hiyo wanasema baba anatosha. Na nyinyi mnasemaje? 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 Kwa hivyo shukrani sana. Shukrani sana. Haya. Mnataka kubaba? Haya, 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 kabla hatujasikia baba, hebu kidogo. Kabla hatujasikia baba, wacha tuongeleshwe na yule mdogo mnasikia, etaho kanini kega. Mkataka kusikia kanini kega. Asante. Haya, haya, haya. Leo ni leo, msema kesho ni nani? Leo ni leo, msema kesho ni nani? Wapi duru ya baba? Baba endelee ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Damoya kwa umako dogota wana nyukie. Na nyukie kore ya makaribisha baba ya gamono. Kwa hivyo na rumoro, makaribisha baba. Kwa hivyo shaka, mwa baba. Kwa hivyo kore, muna uga atea. Sasa nataka nishukue nafasi hii. Kumukaribishe. Mheshimiwa gavana. Yes. Nataka sasa nirudishe maiki kwa gavana. Mwate mwari ya terere ya doitu. Tunataka kuwetekereja. Mwadu wale na kuru wa magetiki ya president. Oke oko tomo nikereja. Nekuwa kati kuyo. Oke tomo nikereja. Nikola kuwana kani mwadu hodo taidia. Nekuwa kana tiguo. Nani ya mwurio toto ya lalu wa magetiki ya president. Nelia kata kuru wa mare. Aoka oko huito. Ato hake. Ato hake. Kwa huo sasa. Tunataka kufanya introduction. Sasa, mkataka kuzaliwa na Eric. Eric Omondi. Dakika moja, dakika moja. Eno neno era nyumorega. Mwajina naitwa Eric Ragalo Otieno. Niende wa Raila na nini duta gira waira wera goku. Na rewu komwera adu aito. Diare iro roiro, garere roiro, na gavano ne papa wito. Deba komwera, ibidarere harare kinete. Wogi na tozi ya kudo weta go sasa o karate. Ko! Baba kende! Baba kende! Ero kamano! Thank you. Sasa watu ya wetaidhia. Mnajua nitakuja sisi tuange. Vile nataka kuambia. Hii ndio step yetu ya kwanza ya kuingia Kiambu. Na ni lazima tukaribishe baba. Kwa sababu sisi tumesikia na tungetaka kufanya kazi na baba. Mnataka kusikia baba? Mnataka kusikia baba? Hebu nione. Hebu nione. Baba tafadhali. Asanteni sana. Tunarudi. Tulikuwa huko na Nyuki. Nimelala kule mara siku mbili. Kule kwa mlima. Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Amepanda hajapanda. Amepanda hajapanda. Nimefika mlima na kwa madaha na majivuno na nimekaribisha vilivyo. Tumekaa, tumeongea na watu huko. Tumeongea na vijana na wafanya biashara na viongozi wa siasa na wa kanisa. Wote wamekubaliana na mimi juu ya azimio la umoja wa Kenya.
Wengine walisema nasema Raila atakikani hapa mlimani. Mimi niwaambia hawa hawajui kule Kenya imetoka. Hawajui tumetoka wapi. Tumepata shida mingi zaidi katika taifa letu. Mimi na Kenneth Matiba na Charles Rumbia tulishikwa hovyo hovyo. Palau tulikuwa tunataka multiparty. Tukaweka tukafungwa, Matiba kapata stroke ambaye alikuja kaua yeye. Na Charles Rumbia. Jaramogi alisema mzee Kenyatta ndiye afunguliwe kwa jela ili akawa kama rais wa kwanza wa taifa la Kenya. Na mimi nilisema Kibaki tosha. Niliposema Kibaki tosha, Moi alisema Raila amekwisha kisiasa. Hakuna mjaluo anaweza kupiga kura kwa Mkikuyu. Hakuna mjaluo anaweza kupiga kura kwa Mkikuyu. Mimi nilienda kwa wajaluo nikamwambia kwamba hajikuja kuwa na vita kati ya Kikuyu na wajaluo. Kibaki ni mtoto wa Jaramogi. Jaramogi alitoa yeye kule Makerere akaleta yeye hapa kama ofisa ya KANU. Sasa wakati tulikuwa nafanya kampeni na Kibaki akapata ajali akawa na majeraha mbaya. Mimi ndio nilifanya kampeni Kenya mzima kwa Kibaki mpaka tukapata picha yeye akiwa kwa wheelchair. Tulipotoka naye huko tulikuwa tunapeleka yeye Odhaya. Tumetoka Nairobi, tumeingia Githurai, kusaa Githurai, tumeingia hapa Ruiru, tukaingia hapa Juja, tukapita hapa mpaka pikipiki kavuka mto China. Tukaenda Kenol. Kutoka Kenol tukaenda huko Murang'a. Toka pale tukaenda Sagana. Sagana tukaingia Karatina. Alafu tukaingia Mkuruweni. Paka tukaingia Odhaya. Kila mahali niliyopita nilikuwa naitwa mtongori ya jamba. Mimi nilikuwa mtongori ya jamba. Sasa imekuwaje mimi na Raila ni adui ya watu wa mlima? Sio ni porojo? Sio ni porojo? Sio ni upuzi? Wale ambao walipigania taifa letu walisema tunataka mzungu atoke, tushike hatamu ya utawala, tupigane ni maadui wetu makubwa matatu: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya. Baada ya miaka karibu 60, wale maadui bado wamo. Ugonjwa imejaa, watu wengine wanakufa ovyo ovyo, wengine wanashika kwa hospitali sababu ya bili ya hospitali, hata maiti inashikwa kwa mchuari hata mpaka ilipe gharama ya matibabu. Aibu kubwa, sio? Aibu kubwa. Tunataka kila Mkenya kama ni mgonjwa, ana pesa au hana pesa, apate matibabu sawa sawa. Tunataka watoto wetu waanzie kwa nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu kulingana na kipawa yao. Na wakizapata mafunzo sawa sawa, wapate ajira. Wapate ajira sawa sawa. Wapate vilevile hata ile inaitwa staging capital. Wanaweza kuanzisha nayo biashara yao wao wenyewe. Hii ndio njia ya kupigana na ufukara katika taifa letu. Taifa la China ndani ya miaka 30 imetoa watu milioni 300 kwa hali ya ufukara wakabila kwa hali ya utajiri. Tunaweza kutoa watu milioni 20 Kenya hii kwa maskini mpaka tuwapeleke wao kama watajiri. Tunaweza. Tulichora mpango mzuri na Kibaki, ilikuwa inaitwa Vision 2030, ambayo ilikuwa inamaanisha kutoa Kenya kwa ufukara peleka kwa hali ya utajiri ukifika mwaka 2030. Hiyo sasa mpango imewekwa kando kwa store. Ni
nikirudi pale nitarudisha hiyo mpango. Na tutaona kama uchumi inaenda kwa njia kasi haraka haraka kabisa. Kazi itapatikana kwa watu wetu. Na kazi ya maana sio kazi ya kusukuma ile kitu. Kazi ya maana. Mko tayari? Vijana mko tayari? Mko tayari? Tutembee pamoja. Tutembee pamoja. Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Juzi nilitoa azimio ya umoja ya Wakenya. Na nikasema kila kitu inawezekana tukiungana pamoja. Inawezekana. Nikisema semeni inawezekana. Nikisema umoja semeni inawezekana. Umoja. Umoja.